Mai guaco cuchaba guana. Niko na ncha. Hebu niambie kwanza mimi ni microwave na fridge. Microwave ni ile ku store vitu kwa baridi. Mimi naona hata jua hii njaa mimi naweza nataka niingia kwa hiyo microwave nikaa 1 month ndo nisikule chakula juu mimi naona hapo itani store for long. Confused generation. Yes! Sasa hiyo story. Hebu niweke microwave hapo ndani na kuja sahi.